sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi kama kumeharibika, Kenya kumeharibika. Nairobi kama kuna uchafu, Kenya haiwezi kuendelea. Nairobi kama itembei, kama iko na jam, Kenya iko na jam. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Na mimi niliwaeleza hii Nairobi tutaipangia vizuri. Nimewaeleza hii mjengo hii ya barabara hii ilikuwa imepangiwa kumalizika mwaka ujao Julai. Mimi nikakuja hapa mara 3 nikamwambia huyu contractor hakuna vile tunaweza kungojea miaka 3 hii mahali jam isumbue wananchi. Hii kitu tumemaliza 1 year ahead of time. Na ndio mimi nataka niwaambie wale kuna majamaa hapo wananisumbua ati William Ruto anafanya kazi sana, ati huyu mtu anapumzika saa ngapi, ati huyu mtu anatembea kila mahali. Nataka mimi niwaambie wale majamaa, wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi nimewaambia mimi si mfalme, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya. Na mimi nitafanya kazi 24 hours. Ama namna gani? Kwani nikifanya kazi 24 hours time ni yao, nguvu ni yao, akili ni yao. Wawachane na mimi bwana. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi niliwaambia wa Kenya ya kwamba tutabadilisha hii nchi yetu. Na hatuwezi kubadilisha nchi kwa kuzembea. Hatuwezi kubadilisha nchi kwa kufanya kazi polepole. Mimi nataka niwaeleze, and I want to challenge those who are telling me that I am wasting time inspecting projects. This project here was supposed to be complete next year July. But by God's grace, working with the contractors here, I have come here several times to make sure this project is hastened. Today, we are launching this project 1 year ahead of time, to mean that what we can do for 10 years, we can do in 5 years. Tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Nairobi ilikuwa inasumbuliwa na slums, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi wa Nairobi wanakuwa wanaishi mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna usafi, hakuna barabara. Mimi nimesema kama wewe unalipa shilingi 2,000 kuwa na nyumba, wewe utaendelea kulipa 2,000 na mimi nitakujengea nyumba ya gorofa. Wewe uishi pale, usonge mbele kama mwananchi wengine. Nairobi hoye! Kuna watu wengine wanasema ya kwamba wanataka wananchi wa Nairobi waendelee kukaa kwa slums. Waendelee kukaa mahali hakuna stima, hakuna choo, hakuna maji, hakuna barabara. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Hii Nairobi City. Hii Nairobi City. Ile manyumba tunajenga Nairobi City saa hizi zinaendelea ni nyumba 75,000 ya watu wa Nairobi. Tuko na nyumba zingine 50,000 tumeipangia. Budget tumeweka ya Nairobi County ni zaidi ya bilioni 170 kubadilisha city ya Nairobi. Residents wa city wa Nairobi watakuwa wanaishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi. Kwa sababu sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote. Vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels. Kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi tutawajengea masoko. Saa hizi pale Kigomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko. Na soko ni mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi. Na wale walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko ni watu hawafanyi biashara Kigomba, hawanunui Kigomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center. Alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Kigomba ati tusimjengee soko. Imebaki miezi 4, mimi naenda kufungua soko ya Kigomba, iko tayari. The first one.
Hiyo ni phase 1 na nitabadilisha hiyo dunia yote mpaka hii Kenya ibadilike. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, na wauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka mniwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Nairobi tukiwa pamoja. Ni kweli ama si kweli my friends? Mnasema tuungane ama tutengane Nairobi? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane Nairobi hii nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge Talanta, tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya kazi, tufanye Nairobi River Regeneration, tufanye hiyo kazi yote, SHA iendelee kuwatibu, na tupange dunia isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane pamoja. Basi mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya gavana? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya mafitina? Ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa, si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 1,100 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya market? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana, ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Mimi nawauliza, si tumekubaliana ya kwamba county ya Nairobi ifanye kazi na national government? Si tumekubaliana? Tufanye kazi, tuondoe takataka, tuwakishe mataa. Mimi nataka niwaulize, munipatie tu nafasi kidogo na huyu gavana wenu. Kufikia Disemba mwaka huu, hii mataa yote ambayo imezimika na zile zingine, kila kijiji tutaweka mataa ya kutosha, hii Nairobi iwe 24-hour economy. Nyie mnanielewa? Na vile vile ile tatizo ya takataka, hiyo takataka bado mimi ninashughulikia na huyu gavana wenu. Tunataka kusafisha hii Nairobi, takataka yote tumalizane nayo. Na vile vile nyinyi mnajua tunangojea mambo ya El Nino, na kwa El Nino hii Nairobi itakuwa na mafuriko. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2. Wiki hii tutaanza sasa kushughulikia mambo ya drainage, na tumekubaliana na city ya Nairobi na gavana wenu vile tutashirikiana, engineers wa serikali ya kitaifa na engineers wa county, tutafanya kazi pamoja, ndio wananchi tena wa Nairobi wasiangaishwe na mafuriko. Nairobi iweze kutembea hata kama saa ile inanyesha. Tuko na hii mto yetu hii Nairobi, si tulikubaliana hii mto kuanzia hapa juu mpaka kule Ruai, hiyo mto tumekubaliana tarehe 15 Januari tutakuwa tumemaliza hiyo kazi, kusukuma hiyo kazi. Halafu tukimalizana na hiyo, tunaenda kusafisha hii ya Ngong Road, ipitie pale Nairobi Dam, tusafishe Nairobi ikae chonjo.